Nimesema kwa hii mwaka 2020 kwa miezi kadhaa nataka tuombee nchi yetu, nataka tuombee Rais Uhuru Kenyatta ili Mungu amguze na aguze Wakenya wengine wajue Wakenya wanafungua shule sasa. Wakenya wametoka kwa Christmas. Wakenya miaka jana wameona maneno nyawajai kuona kwa maisha yao. Uchumi ya Kenya imeharibika. Karibu Wakenya sasa wanaweza kutuendea street kama Jubilee. Mimi nataka niombe ya kwamba kwa hii miaka ya 2020 nimeona watu wengi wala watabeli wakubwa wakiongozwa na Murathe na Musee Atuoli conmen. Kama kuna watu conmen Kenya hii wakiongozwa na Atuoli, mzee mwenye ana heshima na bling bling na manyororo, mzee mwenye akikaa na kutembea anafikiria kuhusu wasichana wadogo na mabibi ya watu, mzee mwenye amekaa zaidi ya miaka 50 akisema anasimamia wafanyakazi wa Kenya, mimi nataka nimwambie Atuoli, usifikiri vile umekuwa ukikono wafanyakazi wa Kenya hii. Nimesikia mkijibu Alice Waume. Nataka mwambie wa Kenya Alice Waume alisema alifanya makosa gani kuuliza rais ya kwamba tunataka freedom iendelee. Tunataka freedom of talking na kila kitu iendelee vile ilikuwa, tusirudi nyuma. Kulikuwa na makosa gani hapo? Lakini unaona ule mtu anaitwa Atuoli, support yake kwa Uhuru Kenyatta. Si ati ana support Uhuru Kenyatta kwa sababu anapenda Uhuru Kenyatta. Na mimi nasema hapa, macho wazi ya kwamba mimi am 100% sure hakuna siku Atuoli aliwahi pigia Jubilee kura. Na mpaka leo hata chama yake ijulikani, mara unasikia ako KANU, mara unasikia anaenda anasema atendao kuunganisha Waluya, mara sijui anasema nini. Ile shida wafanyakazi wako naye Kenya hii ni ile shida. Alisome alisema tunataka tutafute namna yoyote tuhakikishe kwamba wafanyakazi unyo wanafanya kazi kwa manchanichai, wafanyakazi wenye maandiko kwa hizi viwanda zote watafaidika vipi kama wewe utakuwa una support kila siku kusema una support Uhuru Kenyatta? Na mimi najua una support Uhuru Kenyatta, wewe unajisupport ili ulikuwa umepangia utolewe, kwa hiyo kitu bado unataka kusustain. Sasa wewe unasema ati Uhuru Kenyatta aisha akatoka kwa kiti bado ni mdogo, sijui constitution itabadilishwa bado akae hapo. Mimi kulingana na vile najua Uhuru Kenyatta, unless kama imebadilika, lakini kulingana na vile mimi najua yeye ni mtu wa heshima kwa mambo zingine. Sidhani kama Uhuru Kenyatta bado anataka uongozi kama wewe Atuoli. Kwa sababu wewe Atuoli najua bado unataka miaka mingine 20 mpaka ukufe kwa hiyo kiti ya wafanyakazi.